السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na kama kuna jambo zuri ambalo twafaa tuliregelee mara kwa mara ni kuregelea shukrani za kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuahidi katika Qur'an kuwa mkinishukuru na mimi nitawazidishia. Kwa hiyo shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Jalla Jalala, na sala ni za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na lau kuna jambo ambalo ndimi zetu zatakiwa kila wakati ziregelee, basi ni swala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na ndugu zangu, tuhusia nini kumcha Mwenyezi Mungu? Na hakuna kitu kama kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu leo na watakaoendelea kufaulu mpaka kesho ni wale wanaohusiana kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuyafanya yale walioamrishwa na kujiepusha na yale waliokatazwa. Ndugu zangu Waislamu, kila dini na kila kabila na kila nchi wana historia zao, historia ambazo zawakumbusha wapi tumetoka na sasa tuko wapi na wapi tunaenda. Hakuna kabila ambalo halina historia za mashujaa wao, au nchi ambayo haina historia hiyo. Hakuna. Kila mahala wana historia zao ambazo ndio zimewajenga wakafika pale walipofika. Na sisi kama Waislamu ambao kabila letu ni Uislamu na dini yetu ni Uislamu na baba yetu na mama yetu ni Uislamu, sisi ambao ni kitu kimoja pia, huu Uislamu hatukuupata tu umejijia wenyewe, una mashujaa wake. Uislamu hatukuupata tu Uislamu umejijenga wenyewe, una historia zake Uislamu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo katika dini yetu ya Uislamu ni ukumbusho, na kuna mambo ambayo
katika dini yetu ya Uislamu tunayaita munasabat. Mambo haya yanapofika ni dharura umma ukumbushwe, ili ukumbuke, ujue umma ule wapi umetoka na sasa uko wapi na umma ule waelekea wapi. Na kwa kuwa leo ndugu zangu ndio Ijumaa ya mwisho, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja, Ijumaa itakayotufuatia mbele biidhnil karim, tutakuwa tayari tumeumaliza mwezi wa Dhulhijja na tumeingia katika mwezi wa Muharram, ambao kwa kalenda yetu sisi ya Kiislamu ndio mwezi wa kwanza. Maana yake ni kama kusema tutakuwa tumeupindua mwaka wa 1439 na tumeingia katika mwaka mwingine wa 1440. Sasa huu mbadiliko wa mwaka haukujijia wenyewe, ni matukio kamili ambayo yalipatikana kwa ndugu zetu Waislamu waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao wao ndio mashujaa wetu waliosababisha leo tuna tarehe zetu, leo tuna mwaka wetu tuusherehekea, leo Waislamu tuna mikakati yetu na sisi kikamilifu. Wao ndio waloichangia na kutilia nguvu, sisi tumeketi tunakula matunda yake. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametukumbusha katika Qur'an kwamba msisahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutolewa mjini mwake, aliwahi kufukuzwa hapa toka. Na mtu kukufukuza si lazima akwambie toka, ikiwa yakutafuta akuue yatosha kuwa amekwambia fanya nini, toka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ameketiwa vikao vinavyopanga kuuliwa yeye, ikawa hakuna budi ni lazima mtume akimbie na asalimike kwa roho yake, lakini hili hakulifanya mpaka baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuwa sasa bwana Muhammadi toka uende Madina. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Mkiwa nyinyi hamutaki kumtetea na kumnusuru mtume, Mungu zamani alishamnusuru. Wakati gani Mungu alimnusuru mtume? Idh akharajahu alladhina kafaru thaniya thnaini idh huma fil ghar. Kumbukeni alipotolewa na watu waliokufuru kumkufuru Mwenyezi Mungu, walitolewa wakiwa watu wangapi? Wawili, akikusudiwa mtume pamoja na sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Idh yaqulu li sahibihi, mtume akawa yamwambia rafiki yake baada ya kuwa wako katika pango, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini idh huma fil ghar. Walipofika kwenye pango wanajificha ili kuokoa maisha yao, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Huu ni ufupi wa tukio zima, wametolewa wakakimbia wakafika kwenye pango, makafiri wakaja paka kwenye pango nusura wawaone. Sayyiduna Abu Bakrin akaingiwa na huzuni kwa tutaonekana, mtume akamwambia la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, hapa tuko na Mungu, hawawezi kutuona hawa. Sasa tukio hili ndugu zangu ndio lile tulolipa jina sisi la jumla, twaliita hijra. Wewe ukisikia hii ni hijra, huu ni mwaka wa hijiria, kwa kusudiwa mwaka ambao umehisabiwa kuanzia mtume sallallahu alayhi wasallam kugura kutoka Makka akaenda katika mji wa Madina, ndio jumla nzima inayokusudiwa ya neno la hijra. Neno dogo lakini limeibeba ile safari nzima ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu, katika huku kugura ambako mtume aligura,
Na sisi ahlu sunna wal jamaa ambao tuamwega mtume anachokifanya ndio na sisi tunachokifanya, ambacho mtume hakukifanya na sisi tukikimbia. Mtume aligura na sisi twagura. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hukukugura, amekugawanya katika sehemu tatu. Sisi Waislamu ndio hizi sehemu tatu. Mwenyezi Mungu ametuambia hivi katika Qur'an. Innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu bi amwalihim fi sabilillah. Hii ni grupu ya kwanza. Wale walioamini, innal ladhina amanu wa hajaru, baada ya kuamini pia wamefanya nini? Wamegura na wamepigana jihadi. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hii ni grupu ya kwanza, wameamini, wamegura, wamepigana jihadi katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hawa ni Waislamu, ni waumini hawa. Muhajirun yani waliogura kutoka Makka wakaenda wapi? Madina. Kisha Mwenyezi Mungu akataja grupu ya pili katika aya hiyo hiyo yaendelea. Mwenyezi Mungu akasema walladhina awau wanaswaru. Na kuna grupu ya pili sasa ya wale ambao wao hawajagura, lakini wao waliwasubiri wale wanaogura, walipofika kwao wakawaambia, haya jamaa njooni kwetu. Wewe walala wapi wewe? Mimi sina pa kulala, utalala kwangu. Wewe hapa si kwenu, hujui mtu. Wala nini wewe? Mimi sina chakula, utakula kwangu. Kwa hiyo kuna grupu ya kwanza imegura, kisha kuna grupu ya pili imewapokea wale walogura na ikawanusuru. Hapa kwa kusudiwa maanswar. Hawa muhajirina na answar, grupu mbili ndio zile ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja sehemu mbalimbali. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal answar. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amewataja tena katika Qur'an, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal answar. Ni hizi grupu mbili. Muhajirin wamegura kutoka Maka kwenda Madina, maanswar wamewapokea wale waliofika Maka wakawateremsha makwao. Hawa waliwapokea baada ya mtumi sallallahu alayhi wasallam kuwafanya ndugu, na tunajua sote muhajirin wakifika Madina hawana majumba, majumba yao yaacha Maka, wamegura. Mtumi sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe utakuwa ndugu na huyo, wewe utakuwa ndugu na huyo. Undugu ambao walifikia kurithiana kabla kuteremke aya za mirathi, kabla kuteremke watu kurithiana kama ambapo leo twarithiana. Undugu ule ikawa watu mpaka warithiana namna ambavyo ulikuwa undugu wa daraja ya mwisho, kisha ukafutwa kurithiana kule, kukabakia kurithiana huku ambako leo kuko. Hasa hizi grupu mbili Mwenyezi Mungu pale mbele ya aya ameziandikia jambo, ametuambia neno. Mwenyezi Mungu ametuambia ulaika, hawa walogura hawa wakatoka Makka wakaelekea Madina, na wale wa Madina walowapokea maanswar, Mwenyezi Mungu atuambia ulaika hao baadhuhum auliyau baadhi, wao kwa wao ni wasimamizi, baadhi yao wanawasimamia baadhi nyingine, wao kwa wao ni wanusura, baadhi yao wanawanusuru wenzao. Yani ni kama kusema kwa lugha fupi hawa ni kitu kimoja. Kwa lugha fupi zaidi, ulaika baadhuhum auliyau baadhin, muhajirina na maanswari ni kitu kimoja. Kisha kuna grupu ya tatu. Sasa hii grupu ya tatu isikize, Mwenyezi Mungu amesema hivi, na aya ni hiyo hiyo moja, walladhina amanu, na kuna wengine pia wameamini, walam yuhajiru, lakini hao bado hawajagura. Walladhina amanu walam yuhajiru, grupu ya tatu, wameamini lakini kugura hawajagura. Mwenyezi Mungu akasema malakum min walayatihim min shay'in, hanyinyi hamuna upamoja wowote na wao. Walioko pamoja ni wale walogura kutoka Maka na hao wa Madina waliwapokea, ambao ndio utawaita muhajirina na maanswar, ama wale walioamini lakini kugura hawataki.
wamebakia kule kule, Mwenyezi Mungu asema malakum min walayatihim min shay. Kwa hiyo hapa tumepata grupu ngapi ndugu zangu? Tatu. Walioamini wakagura, muhajirina, na waliopokea waliogura, ambao hawa tunawaita maanswar. Mungu asema hawa ni kitu kimoja. Kisha kuna walioamini lakini hawajagura. Hawa Mungu asema si kitu kimoja kama wale wengine. Hatta yuhajiru, mpaka na wao watakapoamua kufanya nini? Kugura. Kwa hiyo aya iko wazi kabisa ndugu zangu Waislamu, kwamba kuna watu si kitu kimoja na wale, mpaka na wao wagure. Na twajua sisi katika ilmu al-usul kwamba al-ghaya la yajuzu hadfu al-ghaya, lengo lile lilotajwa ghaya haifai kuondoshwa. Hauwezi kukoma tu malakum min walayatihim min shay, lazima useme hatta yuhajiru. Maana yake wakigura, basi mnaweza na nyinyi kuwa kitu kimoja na wao. Kwa hiyo kuna gurupu hapa, lazima tujiulize, tumo sisi? Je, tumegura? Ikiwa tumegura, sisi ni muhajirin. Ikiwa hatujagura, tumewapokea walogura, sisi ni maanswar. Na ikiwa hatujagura, basi sisi ni wale walioambiwa hawa si kama nyinyi mpaka wagure. Lakini sasa pengine kutakuwa na swali, ustaz, huku kugura kuko? Yaani mpaka sasa bado tunahitajika tugure kutoka Maka kwenda Madina, na tuko huko kwa ajili tukitoka Maka kwenda Madina ndo tutaitwa muhajirin, na tukiwa Madina tukiwapokea wanaokuja kutoka Maka ndo tutaitwa maanswar. Hasa sisi hatuko kote, tuko huku, bi maana sisi hatujagura. Hivi ikiwa hatujagura, itakuwa sisi ndo hawa wanaotajwa kwamba si kama wale? Kwanza kabisa wanatuambia wanazuoni kwamba huku kugura sio kutoka Maka kwenda Madina tu. Kugura ni kutoka katika Muislamu kubanwa, Muislamu kuzuiliwa kufanya mambo ya kidini, aende popote ambapo hajabanwa na yuaruhusiwa kufanya mambo yake ya kidini, ndio kugura. Wanasema mtume ametoka Maka ni kwa sababu Maka ilikuwa yuabanwa na yuazuiliwa kufanya mambo ya kidini, ikambidi ende Madina ambako Madina habanwi na wala haruhusiwi, yani hazuiliwi na yoyote kufanya mambo ya kidini. Sasa na wewe unapotoka mji ambao wazuiliwa kufanya mambo ya kidini, huo mji sitakuwa Maka tu, lakini Maka ile ya zamani, si ya sasa. Ukienda mji mwingine ambao uko huru, wafanya mambo yako ya dini kisawasawa, huo mji Madina. Yani maana yake ukitoka katika sehemu ambayo Muislamu wadhalilishwa, wazuiliwa kuabudu Mungu, kufanya mambo ya Kiislamu, ukaenda mji ambao hudhalilishwi na waruhusiwa kufanya mambo yako ya Kiislamu, fil hakika wewe umegura. Umegura kama walivyogura wale muhajirina wakaenda katika mji wa Madina. Kwa hiyo kugura bado kuko, bali wanazuoni sasa wamepanua zaidi. Wamesema huku kugura kusome vizuri, kuelewe kwa makini. Tunaposema kugura, tusikuone na virago vako watafuta nyumba nyingine, ukasema tumeambiwa tugure. La, soma kwa makini, utaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akitutaka sisi tugure, atutaka kwa maana pana zaidi kuliko hii ndogo ya kutoka mji kwenda mji. Mwenyezi Mungu atutaka na maana kunjufu zaidi. Haya, maana kunjufu hizi ni zipi? Ni maana nyingi sana, lakini tutataja maana tatu. Miongoni mwa maana za kugura ambazo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe nazo, na ukiwa nayo waambiwa wewe umegura, ni ile aya ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambiwa katika Qur'an, suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Kisha akaambiwa nini Mtume? Warujeza
fahjur. Hiyo fahjur ndiyo hijra kamili. Masanamu ya bure, kwa hiyo kuna hijra yaitwa kugura, kuguria chochote ambacho watu wanakiabudu isiyokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yani watu wanafanya ushirikina. Tuko katika mji ambao watu wamkufuru Mungu, wamshirikisha Mungu. Sisi tukaikimbia ile shirki, tutakuwa tumefanya warujeza fahjur. Ukiagura masanamu, ukaenda sehemu ambayo wamwabudu Mwenyezi Mungu ibada safi, wewe umefanya hijra. Swali laja, tumegura sehemu za masanamu? Tumegura sehemu anazoabudiwa siokuwa Mwenyezi Mungu? Au twazifata? Kwa lugha nzuri ni kama kusema tugure ushirikina, tuzigure shirki. Tunapozigura shirki, tutakuwa tumeifanya hii aya hini warujeza fahjur. Shirki zigure, masanamu yakimbie. Kwa hiyo yoyote ambaye yuwamshirikisha Mungu, yuwafanya ushirikina, sasa ni augure huo ushirikina. Tuingia mwaka mpya wa Kiislamu, iwe na shirki tumezieka mbali, tumegura kutoka kwenye shirki, tumeenda katika tauhidullah, twamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya tuliyosoma. Na katika hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuambia, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal-muhajiru man hajara maanaha Allahu anhu. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye ulimi wake na mkono wake haudhuru muislamu mwingine. Na mwenye kugura wa kikweli, walmuhajiru, mwenye kugura wa kikweli ni yupi? Man hajara maanaha Allahu anhu, ni yule anayeagura na kuyakimbia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Mungu yale aliyokataza unayo ama wayakimbia? Mimi nayakimbia, siyataki tena. Hiyo ndiyo hijra, ndugu yangu muislamu. Mimi sitaki tena kumuasi Mwenyezi Mungu, nataka niwe mja mtuifu, mja ambaye yuanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Sijui zangu za komalini. Ukagura katika ubaya uliokuwa, ukaenda katika uzuri ambao ulikuwa kwa Mtume na masahaba na wajawema. Hiyo uliofanya wewe ndiyo hijra. Kwa hiyo kuna hijra ya kuepuka ushirikina na kuepuka lolote linaloabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kuna na ya pili, kuagura wale wenye maasi, hajrul uswat. Kuna watu sisi tunawajua, ndugu zangu, hawa ukikaa nao ni kama yale maasiya wayatia udi, yani wayatia kuni yazidi. Kuna watu tunawajua, ukikaa nao na kuzungumza nao ni kama ule munkar wa upalilia. Ukiwaepuka ndio kuna kuja salama. Watu wanaona mbona fulani amewaepuka, yaonekana si watu hawa. Kama watu yule angekaa nao. Sasa wewe ukikaa nao umechangia yale maovu, lakini ukiwakimbia umeagura maasiya, umeyakimbia mabaya. Hii ni hijra sampuli nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika surati Al-Muzammil. Amwambia Mtume, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, katika surati Al-Muzammil. Wasbir ala ma yaqulun, subiri Muhammad katika yale wanaoyasema, subiri, kuwa na subra. Wahjurhum hajran jamila, wagure, lakini kuwagura kwenyewe kuwe ni kuwagura ambako ni kuzuri. Yani unapofika mahala, hawa watu wako hapa na nikiketi na wao mimi nitaonekana nachangia maovu, basi ondoka kwa ile njia nzuri, usiondoke kwa njia ambayo italeta tashwishi na itawafanya wao ndio wakite mizizi katika ule uovu wao. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume awagure wale ambao wanayafanya maasi. Maana yake na sisi
tukiweza kuwagura wanaoyafanya maasi, tutakuwa tumeifanya hijra iliyotajwa na Qur'ani, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kisha sampuli ya tatu ya mwisho ambayo imetajwa pia kwamba ni miongoni mwa sampuli za kugura ni ile wameita hajrul qulub. Hizi nyoyo hizi zataka sasa nazo zigurishwe, zipelekwe kwa Mungu, kwani Mungu haangalii sura. Wewe ni mzuri, huyu ni mbaya, haangalii rangi, haangalii kabila. Mwenyezi Mungu yuangalia nini? Moyo. Ndiyo hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam inapotuambia, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala haangalii rangi zenu, wala haangalii kabila zenu. Mwenyezi Mungu yuangalia nini? Nyoyo zenu na matendo yenu. Sasa hizi nyoyo ina maana zataka zitolewe katika yale tulionayo, zipelekwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo usipoelekea kwa Mungu, utaelekea kwa asiye kwa Mungu. Na ukiuelekeza moyo kwa asiye kwa Mwenyezi Mungu, ni hasara hiyo, ndugu yangu Muislamu. Na katika moyo mmoja hakukai vitu viwili, hakukai Mungu na kupenda kitu chingine. Yani nampenda Mungu lakini pia anapenda na hichi, kimoja kitaondoka kubakie kimoja, na ni hatari ikiwa atakayeondoka ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Ni hatari. Moyo usiokuwa na Mungu ndani ndio yale tunaoyaona sasa dunia hii. Katika nyoyo zisizokuwa na Mungu ndani, maovu yatafanyika pale barabarani, watu hawajali, watayaeneza katika mitandao, wala hawaogopi. Ukiangalia kwenye ma-TV nyumbani, hata hawachi Mungu. Yale sasa ndio yanaozalikana na Mungu kutoka katika moyo. Mungu akitoka katika moyo, kumebakia nani humo ndani? Amebakia sheitani. Sheitani alikuongoza lini? Siku moja tu tuambie, ambao hii nimeongoka na aloniongoza ni shetani, ni ipi? Hakuna, zote atakupoteza tu. Hizi nyoyo zataka zitolewe, ndugu zangu, zigurishwe, zipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume ametuambia nini? Mtume ametuambia katika hadithi, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha amali dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha ama yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ya Mtume imetuambia, hadithi maarufu ya innamal a'malu binniyat. Mwisho wa hadithi Mtume akatuambia, ukigura kwa ajili ya Mungu na Mtume, yani wewe watoka hapa wenda wendako kwa ajili ya Mungu na Mtume, utampata Mungu na Mtume. Hata watu wakaona wende ya dunia, Mungu ajua nia yako, yeye anajua moyo wako. Na ambaye atagura kwa ajili ya dunia, kwa nini apate Mungu na Mtume? Na yeye alitoka kwa ajili ya dunia, atapewa dunia tu. Na aliyegura kwa ajili ya mwanamke atampata, na atamuoa pia. Kwa hiyo unalipwa kugura kwako kulingana na kile ulichokiguria. Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo. Yule bwana mmoja alipokwenda msikitini akaika sadaka, sema mimi nataka hii sadaka yangu iokotwe na mhitaji hapa msikitini. Na inajulikaniwa wakati huo kwamba kitu ukikiweka msikitini hakuna atakayekichukua. Si sasa, ukikiweka msikitini basi sijui, lakini kieke, alafu tutajua hapo utakipata ama hutokipata. Wakati ni huo ameweka msikitini sadaka ichukuliwe na mtu mhitaji, ikachukuliwa na mtoto wake, na yuajua mtoto wangu si mhitaji. Mtoto wake akaichukua, kisha akamwambia baba, ile sadaka ninaichukua mimi. Baba akamwambia la, ma iyaka aratu, mimi sikukusudia uitoe wewe. Mtoto akamwambia la, wewe uliitoa isaidie mtu na mimi ni mtu. Ikawa mvutano wa baba na mwanaye. Baba akamwambia ndakushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni wakati wa Mtume. Baba akamshika mkono mtoto, enda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika naye akamwambia, Rasulullah, mimi nimeweka sadaka yangu msikitini,
na sikukusudia ichukuliwe na huyu, ameichukua. Namwambia airegeshe, anaambia hapana. Mtume akamuuliza yule mtoto, mbona umeichukua? Amwambia Rasulullah, yeye ametoa isaidie mtu, na mimi si ni mtu, au mimi sifai kusaidika. Ikawa kila mmoja hoja zake ni kali. Baba asema sikukusudia wewe, mtoto asema si ulikusudia mtu, na mimi nini? Ni mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu hapo, akamwambia yule baba, laka maana waita, laka maana waita, wewe baba utalipwa kulingana na moyo wako. Moyo wako si ilikuwa ni kutoa, si ushatoa? Basi utalipwa kulingana na kule kutoa, hata usiwe na wasiwasi. Kisha akamwambia yule mtoto, wala kama akhadha, na ulichochukua pia wewe nchako, nendeni baba, thawabu utalipwa za kutoa, na mtoto alichochukua amechukua sawa, kwa hiyo nendeni, hakuna kesi yoyote. Baba aliona labda hatolipwa na Mungu kwa kuwa sadaka haikwenda alipokusudia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjulisha kwamba Mungu hakulipi kwa sababu imechukuliwa na ule uliomtaka. La, Mungu atakulipa kwa sababu umetoa. Sasa aliyechukua ndiye, aliyechukua siye. Kitu muhimu, moyo wako umefanya nini? Umetoa, hicho ndio utakacholipiwa nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka hizi nyoyo tuzielekeze kwake. Unalolifanya lolote, sisi tuweza danganyika tukaona huyu mtu ni mkweli, lakini Mungu pia tuweza kumdanganya. Hatuwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tukiwa